Ikulu ya Nairobi, mahala pa kwanza walipoelekea mfalme Charles wa tatu na malkia Camilla, ina historia kubwa na ndefu baina ya Kenya na Uingereza. Ni katika ikulu hiyo hiyo ambapo serikali ya Uingereza ilikuwa ikiendeleza ukoloni wake juu ya Kenya enzi zile, kwani yalikuwa makazi ya gavana wa British East Africa wakati huo huo, ikijulikana kama Government House. Ibrahim Karanja anaangazia umuhimu wa ikulu ya rais hapa Nairobi kwenye kumbukumbu za mfalme Charles wa tatu. Lilipokuwa likiingia ikulu, gari lao aina ya Land Rover Discovery 4 lenye rangi ya samawati ya kina ilikuanza rasmi siku nne ya ziara yake humu nchini. Mfalme Charles wa tatu na Malkia Camilla walikuwa wakijitosa sio tu panapokaa mamlaka na utawala wa Kenya, bali pia kwenye kumbukumbu za umuhimu wa mahala hapa kwenye historia yao na Kenya. Kumbukumbu ambazo zinaelezewa vyema kwenye picha hii ya mwaka 1952, ambapo mamake Charles wa tatu, wakati huo akiwa binti mfalme Elizabeth wa pili, alikuwa papa hapa ikulu, ila kwenye mazingara tofauti mno. Ni hapa ambapo binti mfalme Elizabeth wa pili alifahamishwa kwamba angepanda kiti cha enzi na kuwa malkia, kwenye tangazo lililofanywa na gavana wakati huo wa British East Africa, Sir Philip Mitchell. Zama hizo, Kenya ilikuwa koloni ya Uingereza na ikulu hii ilijulikana kama Government House, wakati huo ikiwa makazi ya mwakilishi wa mfalme, yani gavana wa British East Africa. Kigogo wa ujenzi wa kasri hii akiwa msanifu mijengo Mwingereza Sir Herbert Baker, aliyetumia mchoro wa Palladian chini ya jina la Andrea Palladio, jengo lenyewe likiwa la aina yake na madoido ya kufana. Ulikuwa ni mwaka wa 1907. Lakini hata baada ya Kenya kupata uhuru mwaka 1963, ikulu hii bado ilikuwa chini ya serikali ya Uingereza angalau kwa mwaka mmoja. Japo Jomo Kenyatta alikuwa waziri mkuu wa nchi iliyo huru, bado alikuwa chini ya Malkia Elizabeth wa pili, mamake mfalme Charles, hadi mwaka 1964 Kenya ilipokuwa jamhuri. Novemba mwaka 1983, Malkia Elizabeth na mumewe walizuru ikulu ya Nairobi tena, wakati huo Kenya ikiwa chini ya utawala wa rais wa pili, Daniel Toroitich Arap Moi. Hayati Elizabeth, japo alikuwa kafanya ziara mara mbili zaidi hapa Kenya akiwa malkia wa Uingereza, alikuwa hapa kwa matembezi ya kitaifa. Na sasa mwaka 2023, mfalme Charles wa tatu na malkia Camilla ni wageni wa rais William Ruto, rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya inayosherehekea miaka 60 ya uhuru. Bila shaka ziara hii rasmi ni ya kihistoria. Alianza kwa kukagua gwaride la heshima na kupigiwa mizinga 21 ya tahadhima. Ibrahim Karanja, NTV.